want peace. Hey, hello, Fandi. Hey, sindoo ni mempata vipi kwa msitu? Hey, ameasha bangi. Naona tu moshi inaenda juu, moshi mingi. Uja mata kai mzuri. Hata vinye naona, anda kuvuta bangi enda ibie watu. Juu watu hui street ni kama wanaibiwanga sana. Na tunajonga ni hawa watu. Mbona anafanya nini kwa msitu? Hey. Akai jama mzuri ujama. Huu ni kama nakatu muizi. Naona vinye anavuta bangi hadi sahi ni kama anda kutoroko. Kwa pia fando umeniona? Hey, ni kama umeniona? Saa. Ya, kuja basi mbia, kuja tumshike. Kuja. Hey, achana mimi bro. Ndio. Achana mimi mte. Hey. Kweli. Achana mimi. Nyamaza kijana, nyamaza. Ni nyamaza imefanya nini na nishika? Ni relax, relax. Afande ni. Nini mbao uko na unataka kukimbia? Sasa umetoka huko na simu zako unafika hapa unaweza kusema unataka kutabanga na kutabanga na nikivuta bangi. Ndio. Unataka kusema mimi nime mistake. Ni wewe nikivuta bangi. Ulimpiga picha, ulimwona. Uko na evidence? Hapana. Uko na evidence? Bangi mbona? Hey. Hey, ita bia town kuwekea tabi, hapana hebu muache. Relax, unajua utalala ndani wewe. Wacha na mimi bro. Afande, relax. Sasa mimi unaniekea bangi, mimi na bangi wapi? Bro, niko na bangi wapi? Hii ni bangi bro. Hii ni bangi, niko na bangi wapi? Hizi bangi bro. Okoti hizo pesa, hizo ni evidence. Hizi ni coins zangu za kwenda. Hebu nusu hizo pesa. Hii nanuka mafore mbuda. Bro, bangi niko nayo wapi bro? Unakuta bangi kwa mbuda wapi, bangi iko wapi? Unafanya nini kwa msitu? Nimesimama tu hapo juu. Relax bro. Unafanya nini kwa msitu? Nimetoka kutafuta job mahali nimekosa. Nimesimama tu hapa bro. Hii ni power bank. Relax. Hii ni power bank. Unafanya nini kwa msitu? Nimetoka job. Mbona umekuja kukaa kwa msitu? Aungeenda place nyingine ukae. Uko na kiburi, unajuta afande yangu bana. Utalala ndani. Mimi sina bangi bro. Na mbona ulikuwa unakimbia? Mbona hiyo moshi? Sasa huyu anaongea mambo ya bangi bro, niko hapa na mimi niko hapa. Nilikuwa naenda. Mbona nimeona moshi juu? Moshi gani umeona bro? Kwani mimi unataka mimi ni wazimu? Mimi niko nanuka bangi bro. Hebu mimi niko nanuka bangi. Umevuta bangi gani? Ah bro, mbona wazimu? Let me hold this for evidence. Wewe? Evidence gani sasa hizo vitu? Nusu hizo vitu. Zinanuka bangi. Simulikatazo bangi. Gani unafuta bangi na wewe? Mbona uko na dread? Mbona basi uko na dread? Hivi unaniacha hivi dread gani uko na? Mbona uko na nywele? Nini leo nimechukua? Unaanza kutishia ndakava. Unataka kutishia ndakava bro. Huu jamaa tukiona sura. Nipatie simu yangu. Relax. Shere gani nasema ushike simu yangu? Afande hadi ukiona sura yake. Hadi ukiona hata ona lips. Ona lips zako ni hivyo. Mbona uko na lips ngumu? Ona unalamba. Unalamba mbona? Uko na lips ngumu. Tupatie bangi. Sina bangi bro, nipe simu yangu. Afande. Tupatie bangi tutakusamea. Nipatie simu yangu. Bangi nikupatie nitoe wapi bangi? Sio mvuta bangi. Kwani mimi ni wazimu? Mimi ni wazimu. Angalia huyu mse. Sasa una mimi nivuta bangi, mko na nuka bangi bro. Eh bana. Eh. Foreign. Itabidi nimepiga tu bro, bangi iko wapi kwa hii mwili? Niko na bangi hapa baka. Utaitiwa wewe. Simu yangu bro. Bro, ni pesa simu yangu. Unashika serikali. Zii, ni pesa simu yangu. Unataka kutupiga. Na wewe ni polisi. Sasa George atawe ni polisi. Toa ID, toa ID. ID kwa. Mtu acha ID yako. Sasa simu yangu ni yende bro. ID kwa wapi? ID kwa wapi? Ni pesa simu yangu. ID kwa wapi? Pesa simu yangu na pap. Mbona why? Relax. Relax. Ni pesa simu yangu. Tuambie mnanunua ngapi bangi tukusanye. Sina bangi, sijui mambo ya bangi unaniuliza bro. Kichoko ni mbaya. Nanunua bangi na nani? Peleke basi kwa pedi. Ushainiuzia bangi. Peleke basi kwa pedi. Ushainiona. Peleke basi kwa pedi. Peleke pedi yako tuwaze. Unavi tunaongea? Peleke kwa pedi. Sasa unakunipiga. Hebu nipatie. Nipige basi ulale ndani. Hebu nipatie. Nipige basi ulale ndani. Wewe Sharon, wewe mama nipige. Siko na madread. Bro, unaona tunaongea? Mimi nimesimama hapa nimetoka huko na simu ameanza kibangi bangi bangi. Nimekuongelesha hata. Pole basi. Relax. I want problems always.
mnakumkele show ya loyalty test. Nili advertise, nishapata client mwingine PV moja. So ameniambia Diffry, nataka unitestie mtu wako kama mtu wake kama ko loyal. So ndo tunataka tupigie manzi yake, ni mambo manzi yake yako Kilifi. So ndo tunataka tumpigie. Acha kwanza nipigie jamaa tumsikize. Aniambie shida zake ni gani. Acha tupigie jamaa. Atena ametoka online huyu jamaa. Ndio ananiambia natoka majuu. Acha shike simu. Ya, Oya brother. Oya mkuu. Ya niambie. Oya niambie. Ndio sasa tunataka tupige hiyo shughuli mbio. Eh? Ah. Ndio tunataka tupige hiyo shughuli mbio. Wanisikia? Ya nakusikia. Sawa. Mimi nataka mpime tuone kama yuko vipi, tuone kama yuko sawa ni mwaminifu ama ni vipi. Oh, sasa unataka kujua kama nini, yako loyal. Ipo sasa. Oh, wewe umesema uko wapi? Mimi niko kazi, niko majuu. Oh, so nataka naona nikimpigia simu unyamaze kimya utasikiza tu maneno yake, sawa? Sawa. Sasa naona umeshanipatia details hapa. Naona umeshanipatia details, sawa? Si acha nimpigie sasa. So unyamaze kimya, sawa? Sawa, mimi nategea, nimetulia kabisa. Sasa ndio namweka loudspeaker. Yeah. Sawa. Sawa. Ndio hiyo, acha nimpigie. Zi. No. Nyamaza. Acha nalete. Nyamaza. No. Ah, wa. Unamsikia? Nakusikia. Unasikia Kiingereza? Nasikia. Sawa, acha ashike, tuone kata shika. Hataki kushika, kwani ashikagi ni unamba? Sijui, leo yuko busy kidogo, lazima ashike. Ndio nampigia hataki kushika. Atashika lakini. Sasa acha tena tumpigie tena tusikie. Kwani hataki kushika. Hapa amekataa kushika. Wewe kakangu. Mbona amekataa kushika? Oh. Eh? Basi mjaribu tena baadaye. Tebu tuone kama tutampatia muda. Sasa anafanya nini? Ako kazi ama? Hayuko kazi, yuko home. Na mbona hataki kushika simu? Maybe yuko mbali na simu ama wewe yuko na kazi za nyumbani. Si unajua kuna kuosha vyombo, kupika, mambo kama haya. Ulikuwa umempigia simu kumwambia utapigiwa simu ama? Zi. Hata niliongea naye asubuhi. Hata penye nimetoka kazi bado sijamtafuta. Hebu tena tujaribu. Sawa. Mama kuna. Hello. Hi, mambo. Poa. Uko aje mwanadada? Niko poa. Naongea na Mata. Mata Sami. Naongea na Okay, mimi naitwa John. Okay, nakupigia kutoka huku side za Kilifi. Okay, niko na hapa hivi mtu wako hapa hivi ameniambia nikupigie simu nikwambia nakupenda sana.
Sasa si ndo nataka uniambie, ameniambia umtaje jina yake. Eh, sasa nataka umtaje jina yake. Jo amesema nakupenda sana. So ameniambia John nifanye nipige simu kwako. Amekata tenje. Amekata simu. Mwelewe tena. Tebu tena tumpigie. Mbona amekata simu hivi? Mpigie tena. Tebu nyamaza. Hapo sasa hiyo tarehe ni swali ya kwanza hiyo. Nyamaza. Hello. Hello Mata. Mbona ukata simu? Sasa mbona ukata simu na mimi nakupigia tu nikwambie mtu wako amesema anakupenda sana. Mwambie asante. Eh? Mwambie asante. Hadi ameniambia mali huko. Uko? Si uko Kilifi County. Kilifi County yani? Eh? Siko Kenya mimi. Ai, uko Kilifi na hii namba si ni ya Kenya inaingia. Eh, ni mtu wangu ananijua. Alinipia mahari. Nani wewe? Kwa mtu wangu anakuambia mimi ni mtu wake. Alinipia mahari. Ama ananihudumia. Sasa ameniambia nikwambia nakupenda sana. That's why si unaitwa Martha? Haya, mwambie asante. Si unaitwa Martha Sami? Martha. Sasa ndo nilikuwa nakwambia umtaje jina. Taja jina alinipea mahari ama ananihudumia. Sasa uwezi mtaja jina? Alinipea mahari, ananihudumia. Si amesema anakuta. Naweza mtaja ni babangu Sami. Yeye ndiye anihudumia. So utaki kumpenda huyo? Nimpenda, alinipea mahari. So kuna mtu amekulipia mahari? Nasekesha nyinyi. So si umtaje basi, hauna mtu kwa sahi? Eh? Babangu. So nimwambiaje huyu? Shida zenu. Nimwambia achane na wewe. Kakangu wewe upendi wewe. Wewe kaka? Oya. Nambi rada. Umelipa mahari? Mimi jalipa mahari na sihudumii kitu ndo manake. Sasa ulikuwa hiyo ndo kwenye ulikuwa unataka kujua upendwi. Nimpigie simu umwongee na yeye. Nipigie simu ongee na yeye. Zizi, achana na yeye. Wewe upendwi. Sasa tutakusaidia aje. Hey guys. Mimi niko tu sawa. Pole lakini manzee, pole. Pole sana. Niko tu sawa, unajua nini? Acha tumpigie mara ya mwisho tumuulize mtu wake yako wapi. Nilikuwa tu nataka nielewe. Acha tumuulize mtu wake yako wapi. Sawa. Wewe, uko na nini? Mata Sami, nilikuwa nataka tu kujua mtu wako mali yuko. Yuko wapi? Ni babangu yuko Kilifi. Mtu wako ni babako? Mimi mko na shida sana. So niambie huyu mwenye anasema ati anakupenda achane na wewe. Aende zake. Sina mtu mimi. Hauna mtu? Sina mtu. Sawa, acha nimwambie hivyo. Pole. Namwambie. Pole lakini kwa kusumbua. Nimeomba msamaha. Na haya, karibu. Sawa, nashukuru. Wewe Sami. Oza. Wewe tafuta mtu bana, sawa? Tafuta mtu. Wewe imeisha. Mimi niko tu sawa. Na nipatie maklient wengine pia. Sawa? Sawa, uko na siku njema, wewe umetokwa hivyo, tafuta mtu. You guys, mesikia, that's my first show. Kumebonda. Kumebonda. Babe,
Yes. Kati yangu na Alisha kanini? Who's beautiful? Bwana, watu si wajinga bwana. Semaje? Kati yangu na Alisha. Kati yako na Alisha kanini? Who's beautiful? Watu si wajinga vile mnadhani. Si ni wewe. Hey! Si unajua ni wewe. God have mercy upon us. He's at you. Madam, tuliambia mtafute pesa. Ona sasa hivi nyu unateseka. Ona unatembea miguu kichoka. Eh? Kuja nikupatie ni lift. Kuja nipatie namba madam. Kuja nipatie namba niko. Wewe kijana unafanya nini kwa gari za watu? God have mercy upon us. God have mercy upon us. He's at you. Check it, bro. Kuja. Umenita? Eh, nimekuita. Niambie. Ulikuwa unasema natembea mguu? Kwenye siku na ubaya. Sikifanya hivi. Yeah. Why? Yeah. Upande nayo gari. Matatu. Sawa. Santi. Hai. Mungu akubariki. Wewe ni mzuri. What? Hey, kwani ya muoni nyinyi wase? Ani ya uoni. Uu unatembea aje na uoni wewe? Mbona unanigonga wewe? Nama kugonga. Eh? Nama kugonga. Uja nigonga bro? Kwani mimi ni wazimu? Kwani mimi ni wazimu? Wala ujinga, nama kugonga. Nama kugonga. Nyinyi mnafanya nini nje kabla muende shule? Kwani mmefukuzwa shule? Ni chamtu imeanza na ushatoroka shule. Nama kama wanafunzi. Nyinyi mmetoroka shule mbona? Nama toroka shule. Eh? Mnakuja kuzunguka zunguka town hapa hivi kutaka kuibia watu masimu. Mnaibia. Mnamtama kuibia. Wewe mbona ukae mzuri wewe mwanamke? Ati? Ati unasema hebu kwanza achilia hii. Kijana hii kiburi yako itakusaidia kweli? Wewe ndakugonga. Unigonge nimekosea nini? Wewe mbona umetoroka shule? Principal yako ni nani? Principal unafaa ukuesha sahi shule. Wewe si ni mwanafunzi uko form 1. Wewe uko form 1? Wewe acha kunisukuma sukuma hivyo kijana. Ndakupiga na hii rungu yako. Sasa basi nipatie rungu yangu. Nipatie wewe mlevi nipatie. Kijana ni mlevi. Unaleta mlevi. Anakuja. Unaleta mlevi. Ndakuganga. Nani mlevi? Basi nipatie rungu yangu wewe gaidi. Umetoroka kwenyu. Wewe kosa umetoroka kwenyu unakaa tu. Unakaa umevuta bangi hadi unanuka tu bangi wewe. Unavuta bangi sio? Mbona unavuta bangi ndio ni kijana mdogo? Mbona unavuta bangi ndio ni kijana mdogo? Lola nikutisha. Si unafaa usome. Na huko unakuja kuzunguka zunguka si ndakupiga nipatie rungu yangu. Ndakupiga kofi. Ndakukanyaga kijana. Ndakuganga wewe. Simpiga. Wewe ndakuganga. Sasa basi nipatie rungu basi niende kwetu. Nenda kwa sema nyinyi kwa kanjo nyinyi. Wewe na usinisukume hivyo. Wewe ni kijana na kuharibu. Wewe ni kijana na kuharibu. Wewe unatuharibu. Ukijana anavuta bangi unaouvute bangi kama yeye. Lola alivutishanga. Wewe ni gaidi na uacha ujinga uko naye wewe. Uacha ujinga uko naye kijana mdogo wewe. Wewe ndio uko na ujinga. Mbona umetoroka kwenyu? Nani umetoroka? Wewe umetoroka kwenyu na kuja town kuacha kora. Mbona unataka kuacha kora kwa ni mdogo hivi? Wewe ni la kama kanga. Si mimi na nana na kachokora. Umebeba bangi, najua umebeba bangi unataka. Si ni donda wewe. Hai si ni donda. Wewe kidenjo na kuja kunirushia. Uko na sura ovyo. Kugaga wewe. Wewe. Abushika hiyo jenga yako. Mbona unaacha kuzunguka town kama una kimuende shule na wewe usinijaribu kusukuma hivyo kijana. Unafanya kazi yako acha ujinga. Nini wakora nyinyi? Watu wengine ni wakora hii Nairobi. Nyinyi mtashikwa mbele nyinyi.
want problem. Aniaje mister? What? Uko fit? Okay, naitwa Dr. Diffrey. Okay, kuna hizi results zako za pregnancy test zenye ulikuja nangu kwa test. So nataka usaini hapa. Ati? Ngoja. Eh? Ati? Ngoja. Aonge. Hapana. Wacha nionge, wacha basi nimalize. Wacha basi. Wacha nimalize. Ati pregnancy. Ngoja nimalize. Please. Okay, madam, kuna huyu alikujenga hospitali yetu akafanya pregnancy. Eh, hivi ndio mnaikilianga. Eh. Aikuwa wewe, sidhani kama ni wewe. So ndio tumeleta result assign hapa hivi. Kijana ni boy. Tulipata result. Hapana, utafanya. Kenya nataka. Nasikiza. Okay, Kenya nataka mzae, tulikuwa tunataka usaini hapa tu. Utuambie. Tunataka utuambie baby shower itakuwa. Utalea uko na pesa. Sure. Wewe unajua tumekuadi na wewe. Unataka kunipea mimba na wewe. Wewe umekuadi na wewe. Unatrai kuniambia. Kuna kitu natrai. Wewe unaniamini. Tunajua na pendo. Alafu utuambie baby shower. Sasa hivi siwezi sign bana. Eh, shika tu hizo vitu zako. Acha sasa unanifanyia hivi unafanya. Sasa acha kufanya hivyo daktari, please acha kunipa chakula fulani. Anasema kama niambia amekaa. Wallahi nimechoka, sina kufanya kazi babe, mchana nimechoka. Unachanga kila siku hadi unachukua nafasi time yangu. Hivyo. Sio tuambie baby shower itakuwa kijani. Hii hakuna story za baby shower. Tuambie baby shower. Tumaizane nake. Unajua mtu akujari. Nimeleta hii ndio hii niona. Nimeleta hii za juu kwa story gani? Hakuna story hiyo bana. Baba usisikize mzee. Ni hadi simjui, ni hadi sijaimuona, anaanza kuniambia mambo ya pregnancy. Nimechoka, lea mtu hii. Hakuna kitu kaa hiyo, mimi sina mtu hii. Sasa mbona mdamu, sio unataka hata mdamu aje? Sasa hivyo ndo atakufanyia. Hivyo ndo unakuwa, hivyo ndo wanaume mnakuanga. Sasa unataka kudamp hadi huyu mwenyewe. Siwezi mdamu, kange kwa wangu, wallahi mlezi. Tafanya aje, tupatie pesa hiyo pregnancy. Haiwezi, haya na haiwezi. Fanyie ni mwendazimu, anachoka huko kwote hapa na kuja kwa mbona. Hiyo na haiwezi, hiyo ni uongo. Hiyo labda ametoka nini hiyo? Eh? Sio fanya hivi, tunataka tu saini hapa basi. Sai bana, hii inakuwa aje. Sai. I will. Meza msaini anajua sisi. Sasa unataka kutoroka. Unataka kutoroka mimba. Kutoroka. Usiende na yeye madam, hadi asaini hapa. Mimi siwezi saini kusikia. So fanya aje mzae. Sina ubaya. Tulikuwa tuna record pale. Like I could have killed a lot of people. By register Elabet, use my promo code Vituko. Link on my bio. Daktari, acha nitafute watu wengine ni wa prank. This man is not Vituko. I want problems always. Hello, Afandi. Sindo nishapatana na yeye, ndio ule jamaa litu sina chingi simu ile siku, ndio amevaa kofia hivi, ameidol hapa hivi kwa street. So kwa api kuja tumshike before atoroke, juu anakaa kutoroka. Hadi vinya naangalia ni kama anaweza toroka anytime. So kuja tu saa hii. Uko wapi? Uko na hiyo. Oh, saa nimekuona. Kuja tumshike before atoroke. Kuja tumshike. Ndio ni kama anaenda kutoroka. Kuja mbio. Okay, kaa chini. Kaa hapo chini. Hii, kaa chini. Ndio huyu. Kaa chini. Wewe mbona ulitibia? Wewe ndio ulibanga simu ile siku. Uko wapi? Simu sudani. Hai? Hapana. Wewe si wewe? Unasema hapana. Unasema hapana? Unajaribu kukata? Kwani mimi ni wazimu? Mbona mnanisingizia? Mimi ni wazimu. Mimi ni wazimu. Kwani siko nangu ule jambo? Simama kwanza, ongea kwa mama. Ongea, kwani sisi ni wazimu? Sikiza, nataka unisikize. Ilikuwa usiku. Nikachukua simu ya huyu. Na alikumbaka.
Utatoa simu ama ulale ndani? Utalala ndani kijana? Utakuwa mgeni wa huyu? Simu utatoa ama utasi, utatoa simu. Simu yangu iko wapi? Unadhani mimi niko mimi ni wazimu? Hii namba tunaweza ongea pole pole. Sasa basi tuongee basi. Mna flashing wapi? Tuongee basi. Amkuma tunaweza ongea pole pole. Basi tuongee. Tuongee. Na mbona unasema mbona unataka kutuonga? Mbona unataka kunionga? Bora unasema tuongee. Mbona unasema tuongee pole pole? Mbona unataka kunionga? Unataka kuhonga afande? Unataka kuhonga? Afande tuweke mtu afande tafadhali. Unataka kunihonga? Afande kaa mtu ndani. Mbona unataka kutuonga? Unajua kuhonga mtu ni crime. Kwanza yoni, kwanza umeshikwa jo story. Acha gari ikuje. Gari inakuja sasa. Wewe unadhani ni jokes? Gari inakuja. Tunaongojea gari. Gari inakuja sasa, okay? Uko na pesa ngapi? Uko na pesa ngapi? Sina hata pesa, sina hata kitu. Uko na pesa ngapi? Hauna pesa. Hauna pesa? Na una tu na une basi leta simu yako. Leta basi simu yako. Na hii ndio unatumia kwa kila kitu leo kwa yana. Na mbona basi unatuibia? Leta simu yako juu. Afande hii, hii inalala ndani. Enda, tumekusamea. Atasema ni pesa simu kadi tu basi. Unataka simu kadi? Hata hii yako. Kama umekubali kwa simu kadi. Unataka kadi ndio pale kabla. Shika simu yako. Asalimie. Ndio hadi simu. Wa vipi eh? So hii video tunaweza ipost eh? Tunaweza post kwa social media zetu tunaweza post. Kama TikTok, YouTube, mali, YouTube. Mm. Sawa. Unaweza apata kwa. Eh, tunaweza post ndio kuuliza tunaweza ipost. Okay. Thank you. Because are different. Problems always. God have mercy upon us. Hold this money. Hey, oya, oya, mrasta. Uko fiti mrasta. Umekuja tourist around. Bana. Eh? Umekuja kuona wanyama wanyama. Nono ni mtu wa wanyama pori hivi. Ati wanyama pori. Uko fiti lakini. So umevaa Liverpool. Uko shui ligi mnaenda naye ama ligi shaisha? Ai, si tunaenda naye. Uko shua? Eh. Hey, sasa nikuulize. Hii ni Jaba. Ndio. Uko Jaba. Ndio. Saizi umeshika tu, sasa hivi unajiona uko Dubai. Acha yeye. Sasa hii kitu nakusaidia na nini ndugu yangu? Unataka kujua mbe inanisaidia ndo. Hii kitu nakusaidia na nini wewe mtu wa mnyama pori? Ati mnyama pori. Sasa utakula Jabu uanze kuniona mimi ni punda. Ati punda. Si unajua uso ukivaa hivi naongezea Jaba, si utaniona mimi ni punda. Wewe ishi ya kule ulikuwa unaishia. Na budo si ufanye maendeleo kwenye. Hizi vitu zinakusaidia na nini? Unajua jika kwetu hakuna maendeleo. Wewe una wewe mwenye raka hivi umechanganikiwa. Kwa hiyo wewe kwenye umesaidia nini wewe? Ati. Kazi tu ni kukula vitu hazitakusaidia hii Kenya. Sasa Jabi nakusaidia na nini? Umejaza mdomo hapa hivi. Ai unanishukishia Jaba manze. Nakushukishia Jaba. Hizo tu ni vitu mnajua. Hizi vitu hazitawasaidia. Acha nikwambie kweli wewe. Wewe gaidi acha acha kunishika usijaribu. Utafanya. Usijaribu bro. Utafanya. Kama nikurusha mimi na nimeiva videvu. Akimeiva. Hii ujinga itakusaidia town. Ufanye vitu zinaweza kusaidia town. Ama niwapeleke kwa Kanjo mnakula kula vitu kwa street hapa. Mnataka kuharibu watu town. Mnataka kuharibu watu town. Watu wa gani? Mnataka kutoa ujinga huko mtaa kwenye mkuje mtu haribu town. Hatutaki hiyo. Sasa hii jana huko na itende yako kwanza ni. Wacha usijaribu kushika simu ndaku wewe. Nakufanya vibaya kijana. Kwanza hii. Wewe mkula jijaba wewe. Unakula vitu hata siwezi kusaidia. Jaba hata. Hey, bro. Usiniongeleshe hivyo ufala.
Mimi nakwambia ukweli, unipige unimalize. Afadhali nikwambie ukweli. Ukweli lazima ikusaidie. Wewe lazima nikusaidie utoke utoe hii gaidi huko. Wewe ni gaidi. Umekuja kusinacha watu simu, unajifanya pia umevaa watu kofia ya wanyama pori. Wacha usijaribu kushika simu yangu wewe, usijaribu. Wewe ni gaidi wewe. Hizi vitu hazita kusaidia. Si ufanye tu vitu zinaweza kusaidia. Hata fadhali ungekuwa unatembea dini na Biblia huko town, unatembea na Jaba. Wewe usitembee nayo. Kwani kwa mtu anakukazia. Wewe ni mkora, acha niende nikuseme kwa kanjo. Wewe ni mkora gaidi. Usijaribu kunisukuma hivyo wewe. Utafanya. Usijaribu, don't ever try. Utafanya. Mimi hata najua kizungu kushinda wewe. Toa hapa hivi ugaidi yako. Wewe ni gaidi. Wewe ni gaidi mkubwa wewe. Hata kwenye ujasaidia watu wa kwenye kazi ni kukula vitazita kusaidia hapa. Mkulaji mjabu, mbuzi wewe. Wewe ni mbuzi. No, hata na West. No, na West time kuongea na mbuzi. Nipatie basi kofia yangu niende. Nipatie kofia yangu basi niende. Sawa pole, nipatie kofia basi. Nipatie basi niende. Pia. Wacha mkulaji mira wewe. Haitakusaidia.
Ah, hello babe, umekuwa ukinitafuta sana, nimekuambia nimeenda USA ku buy credit. Atumesema action by the yako. O second you fanya, acha nitume 4.4 million ubuy nao supu. I want problems. Ah bro. Kazi ni mapicha. Niaje baby girl. Uko poa? So unafanya nini na bibi wenyewe kwa street? Ah. Eh? Ni mtu pako? Kwa sure ndio bwana yake, ndio bwana yake, ndio bwana yake. Ndio huyo ndio. Hey! Use my promo code Vituko and register Elabit. The link on my bio. Focus. Ah, watu wa Senali. Mko fiti bro? Sasa after wewe si ni wewe nimekuongea na wewe, wewe ni mtu wa Senali. Kerere uko nayo. Kerere wewe kosi wewe ni mtu wa Chelsea wewe. Eh, Chelsea ni wa mama. Si that's why uko na umama. Ah, mtu wa Senali rada. After kuchapo bado mnavaa jezi, hata una akili. Acha hii. Wewe kwani wewe? After kuchapo bado mnavalia jezi. Unajisikia lakini amekuwa season 30 namba 2. Sasa namba 2 na inatusumbua na nini? Namba 2 na hata mna kitu. Hii ni team kubwa bro. Na acha kunishika hivyo kijana. Champion. Champion si tumeenda Europa. Eh? Europa ndio kusema. Na kwanza niwaulize mnafanya nini town watu wa Arsenal? Si mchomi hizi jezi mkae kwa nyumba kushinda mmekuja kuzuka zuri. Ni wa team gani kwanza huyu? Muzi. Acha kunishika hivyo bro. Tafadhali usijamii mimi nishike hivyo kijana. Na acha kunisimaili. Nakupatia tu hii. Na wache kunisimailia kijana. Arabia ishia. Wewe kwani unatakaje? Sasa nikuulize mmekuja town kufanya nini nyinyi watu wa Arsenal? Watu wa Arsenal wanataka kuona town. Muende mkae huko kwenye nyinyi mnakuja kutuwestia time huko. Kama town yenu. Simuli waste time kwa Premier League. Bado mnakuja ku waste time kwa town hapa hivi. Nikuulize town yenu. Mnakuja kufanya nini town hapa hivi? Wewe walitoka ushagoza. Unda defense hapa. Utiwe ushago. Hebu kwanza hebu toka wewe. Na siko ni hadi uwezi chana nywele. Mbona unakaa mkora? Mbona kama mkora? Awe cheki siniingilia. Nywele ni chafu tu kama timu yenu. Yako ni safi. Jana na usiongee hivyo. Wewe sijaongea na yeye mtu wa Chelsea. Ah, Chelsea ni wa mama, mimi si wa Chelsea bwana. Usijaribu kuniongelesha hivyo. Tulia. Wewe muache kuzunguka hivi street nyi watu wa Arsenal. Kama mna vitu vya kufanya, mkae kwenu. Nyinyi ndio mna waste time kwa Premier League, bado mnakuja kutuwestia hapa hivi town. Mbona venye mnakaa? Mnadhani mtatuwestia time hapa hivi town venye mnataka? Nyinyi ni ma waste. Nyinyi ni ma failure nyinyi. Hapo nadhani kuna ng'ombe umebeba rungu, wewe ni fala wewe. Wewe kosi uliacha shule wewe ukaanza kusupport Arsenal na hata kia. Fala. Jana na uko na kierere. Watu limaliza form 4. Ah sijamaliza. Nini mnazunguka town nionyeshe mko na pesa ngapi town? Wewe nionyeshe uko na pesa ngapi? Bro. Mfanya maendeleo gani? Kazi tu ni kuzunguka zunguka hapo street. Na usijaribu kunipoint hivyo wewe. Hebu angalia divenye nimevaa na venye umevaa. Usijaribu kunipoint hivyo kijana. Wa ushago. Afadhali mimi ni wa ushago lakini ndio ninajua kitu imenileta town. Mimi siwezi. Tarumi umekuleta. Unajadikia tena. Unakuwa na nywele chafu na unaongea nonsense hapa. Ninyi wazazi wenyewe wanateseka ushago nyinyi kazi tu ni kutusumbua town. Hata hamna future hapa hivi. Mko na future gani hii town? Wewe tuambie future gani uko nayo hii maisha. Wewe uko na future gani kisikasi kubeba rungu? Future yako ni kubeba rungu. Sinajua mbona nimebeba juu inawasaidia. Rungu ni nini? Wewe utapata depression kwanza na hii team. Una pesa, una support Arsenal. Wewe utakufa tu, utakufa njaa wewe. Nyinyi sijui mtasaidiwa aje ama aje afande. Hawa watu watakufa na depression nyinyi. Hauna pesa una support bado Arsenal na uko Kenya. Kenya ni economy una support Arsenal. Wewe uko na pesa. Ona venye umevaa, hebu tuende hata na. Utakufa na depression na hiyo timu yako wewe gaii. Ndani hapa kuna ng'ombe bajia wewe. I want problems. Niliwaambia nafanywa tu loyalty test. Na hiyo loyalty test si bure. So kama unataka kufanywa loyalty test, unataka kujua msa wako kama ako loyal. Kuja DM yangu, chukua namba. Nipigie uni text, niambie Difrey, niko hapa hivi US, niko Qatar, niko Dubai, niko sijui wapi, nataka unitestie mtu wangu mwenye kwa Nairobi kama ako loyal. So hit my DM, nishafanya moja, nishapata client moja. Episode iko YouTube, manze, episode iko YouTube. So natafuta more client. Kuja DM yangu manze.
That's business. Hiyo ni business bana. Hiyo ni business. Promote my side business. Promote my hustle. Kuja DM bana tufanye biashara. Eh, first loyalty test iko YouTube. Fika YouTube, watch hiyo yenye nimeshafanya na huyo mse wa kwanza. Wengine wakam, wengine wakam. Babe. Yes. Kati yangu na Alisha kanini? Who's beautiful? Bwana, watu si wajinga bwana. Nasemaje? Kati yangu na Alisha. Kati yako na Alisha kanini? Who's beautiful? Watu si wajinga vile mnadhani. Si ni wewe. Si unajua ni wewe. God have mercy upon us. Exactly.